Yes, ebana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu. Ni channel ya Feaboy TZ. Ndani ya channel hii utajifunza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi leo tunaendelea na tutorial ya video hii. Ni kampuni ya KAYLINDA. Ndani ya kampuni hii unaweza ukajitengenezea pesa. Yes, kwa hiyo leo nimetengeneza video hii ni kuonyeshe jinsi ambavyo withdraw pesa zaidi ya mara 20 kupitia kampuni hii. Na tangu kampuni hii imeanza tarehe 15 mwezi wa 6 2022 nilijiunga na kampuni hii mpaka leo. Nilijiunga na kampuni hii tarehe 22 mwezi wa 6 mpaka leo ni mwezi wa 8, kwa na miezi miwili na nimeshaweza withdraw pesa mara kibao. Na kuna watu ambao wamejiunga kupitia linki yangu, lakini bado wakaogopa kuweka pesa wakizani kwamba kampuni hii ni scam ponzi, ni ponzi scheme au makampuni yale ambayo ni ya matapeli na waizi. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe document zilizopo za usajili wa kampuni, na pia nataka nikuambie kuwa utazame kipindi cha ITV, kipindi cha Kumekucha saa 2 asubuhi. Utaona tangazo la kampuni hii. Na kama huwezi kuangalia kwenye TV, ingia kwenye YouTube channel ya ITV. Kisha ingia pale, angalia vipindi vyao vya Kumekucha asubuhi, vipindi vya michezo. Utaona tangazo la kampuni ya KAYLINDA. Kwa hiyo ni ushuhuda tosha kwamba kampuni hii inatambulika kisheria, lakini pia kuna dokumenti zote za usajili ikiwemo cheti cha TRA na cheti cha BRELA. Lakini pia vile vile unaweza ukaingia kwenye BRELA ukasearch kampuni hii kama utaikuta, na pia vile vile ukiingia Google Play Store kampuni hii application yao utaikuta pale. Okay, na pia ofisi zao zipo Dar es Salaam hapo. Basi bila kupoteza muda nikakuonyeshe jinsi ya kuweza grab order zako na kiasi gani cha pesa ambacho unatakiwa uweke. Hii ina VIP 1, ina VIP 4, 1 mpaka 4, na kwenye kila VIP kuna balance ambayo inatakiwa. VIP 1 minimum balance ni 20,000 mpaka 20,000 mpaka 200,000, na commission kila siku ni 4%. Commission ambayo naipata ni commission ya 4%. Okay, na VIP 2 utapata commission ya 4.5. Order ni 20 tu. VIP 3 ni commission ya 5%, na VIP 4 ni commission ya 5.5. Lakini pia kuna jinsi ya kuweza withdraw. Tayari kwenye video zilizopita nimeshaonyesha jinsi ya kuweza kurecharge, lakini bila kupoteza muda nikakuonyesha kurecharge. Uta click sehemu hii. Okay, kwa hiyo kurecharge basi uta click sehemu hii iliyoandikwa recharge. Baada ya kuclick sehemu hii utachagua unataka urecharge kwa kutumia akaunti gani. Kwa hiyo kama unatumia Tigo Pesa au kama unatumia M-Pesa, kama unatumia M-Pesa uta click sehemu hii ya M-Pesa. Kama unatumia Tigo Pesa uta click sehemu hii hapo ya Tigo Pesa. Then baada ya kuclick utafuata hatua zifuatazo. Okay, utafuata hatua zifuatazo, uta click sehemu hii ya recharge. Kwa hiyo utaweka amount hapo ambao unataka urecharge. Okay, put your amount here. Hapa ingiza amount ambayo unataka kurecharge hapo. Kwa hiyo tuweke amount ya 20,000. Okay, baada ya hapo click sehemu hii ya recharge. Okay, just wait, network problem. Kwa hiyo ukisha click sehemu hii, unachotakiwa kufanya sasa ni kukopi namba hiyo. Kwa hiyo utakopi hii namba iliyoko hapa iliyoandikwa wallet account, copy. Click sehemu hii ili uweze kukopi namba hiyo. Click hapo. Ukisha copy utaenda utatuma pesa kwa njia ya kawaida ambayo inafahamika ya kutuma pesa.
Baada ya kutuma pesa, ile message utakayotumiwa utakuja utaiweka message ile sehemu hii, utaipaste hapa. Ukisha paste, kinachotakiwa ni ile ID ya message peke yake, kwa hiyo message zingine utaifuta. Then baada ya kumaliza kuweka hiyo ID, uta click sehemu hii ya recharge, pesa yako itakuwa imeingia kwenye akaunti moja kwa moja. Kwa hiyo tusipoteze muda, maana tayari nilishafanya video nyingine, utaweza kuiangalia hapo kwenye channel. Sasa nataka niende sehemu hii ya personal. Kwa sehemu hii kama jinsi unavyoona akaunti yangu, pesa ambayo nimeweza kuiacha mpaka sasa hivi akaunti inasoma hiyo, lakini pesa ambayo nimeshaitoa ni shilingi 1,76,233. Na kiasi nilichokiweka mimi ni shilingi 20,000 tu basi, lakini nimepata faida kama hiyo jinsi unavyoona. Okay, then sasa nataka nikakuonyeshe sehemu hii ya withdraw. Kuonyesha withdraw history, ni mara ngapi nime withdraw kama jinsi unavyoona sehemu hii hapa. Withdrawing shilingi 60,000 hapa naitoa. Ukiangalia tarehe utaona hapa ni tarehe 13 ambayo ni leo, lakini pia nili withdraw 42,000. Ukiangalia tarehe hapo unaona ni tarehe 8. Kwa ni baada ya siku 5 tu. Na hapa nili withdraw 21,000. Ukiangalia tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 5. Kwa baada ya siku 3 tu nikatoa tena hiyo, kwa ni pesa ya kutosha. Na hapa nili withdraw 11,000, nika withdraw tena 11,000. Kwa nime withdraw mara nyingi sana kama jinsi unavyoona hapa. Then unachotakiwa kufanya ni kutokuogopa. Uoga wako utakuwa umaskini wako. Lakini pia nataka nikakuonyesha calculator, jinsi ya kuweza kucalculate, okay, faida ambayo unaipata ndani ya kampuni hii. Kwa hiyo hapa utaandika account fund, kiasi ambacho utakiweka. Let's say umeweka 200,000. Okay, hapa completion day labda uiache kwa siku 30 kwa mwezi. Select VIP 200,000, utakuwa VIP 2. Then una calculate. Kwa hiyo faida ambayo utakuwa umeipata ndani ya mwezi mmoja baada ya kuweka 200,000, utapata faida ya 270,000. Kwa hiyo ukijumlisha na 200,000 yako, maana yake una 470,000. Okay, ni faida kubwa kabisa. Kitu kingine unachotakiwa kujua hapa, invitation unapomwalika rafiki, basi ukimwalika rafiki first level utapata commission ya 12% ya income yake, na level 2 utapata 6%, level 3 utapata 3% ya earnings zake. Activity iliyopo hapa basi ilikuwa ni invitation, lakini activity hii tayari imeshaisha, na wengi waliona kuwa tarehe hizi ni tarehe ambayo kampuni inaisha, kwa hiyo niwape pole. Okay, jinsi ya kubuy order tayari nilishaionyesha, nafahamika hiyo. Kwa sina haja tena ya kuionyesha au ya kuongelea zaidi. Kwa mimi naona tuishie hapa kwa leo, lakini kama una swali lolote, namba zangu za WhatsApp ziko hapo. Ukipenda kujiunga utajiunga, namba ziko hapo. Asante na karibu tena.